maneno ya fishing. Asante Mheshimiwa Rais. Mimi kwanza nataka nianzie hapa. Nimemsikia gavana wenu akisema ati kuna mtu amemwambia atoke serikali. Kama mimi mwenyewe niko serikali, wewe utatoka namna gani wewe? Simu mmeniona hapa? Niko katika serikali ya William Samoei. Mimi nataka nimwambie Mheshimiwa Rais ametupatia amri. Mimi nimekuja hapa, nimeangalia mradi wa ufugaji wa samaki. Ameniambia baada ya miezi miwili nataka aje aone umekamilika. Mimi nimeuliza anu Waiguru, tafadhali tafutia mimi nyumba ndogo, bibi mdogo, naamia hapa. Tumeelewana hiyo? Naamia hapa, nihakikishe mradi wa samaki umefanya nini? Ndio vijana wapate nini? Ajira. Si namna hiyo? Mimi sitaki kusema mengi, nataka kumhakikishia rais tutasimama, tutafanya kazi na wananchi watafanya nini? Watatuelewa. Tumekubaliana hapo? Tutafanya nini? Hapa ni job tu my friend. Hakuna mchezo. Asante.